Mimi nilijua pale atapiga atakoza. Ah, chama sio mtu yeye. Nilijua atatoa basi. Woga moja la goli. Woga moja la goli. Atapiga mguu wa kushoto sasa. Huyu msenga anatokwaga sana. Hapo anaye angalau ile mguu wake hapo. Hapo anaye anaona garaa. Angalia ile Moses Fira alivoeka. Hapo alikuwa anaomba huyo. Kauchukua hapo. Mimi nakwambia leo jamaa atapigwa tukio wewe utafurahi. Ah, tobo. Tobo. Wewe kaumia nyonga. Ome. Watu watu. Angalia kwanza msenga alipofanya. Fica a ver uma goleira aqui, deu.